Tusomee tumalize. Read for us. Kwanza soma Johana wa kwanza, 3:18. Umesikia la Mungu. You've heard that of God. Uwe mtendaji wa neno. Be a doer. Lengo langu ni kuwa mtendaji wa neno. My main aim is being Kilo a doer. Kilichookoa Yakobo alitenda alivyoagizwa na mamake. What helps Jacob, he kuenda kundini. To go to the flock. Kundini ni pale hazina yako ile. Flock is where your savings are. Umehubiriwa kazi ya Mungu. You have been preached about the work Usiseme of God. Utangoja mwezi ujao. Don't say you'll wait for the next month. Hallelujah. Hallelujah. Kilo ulicho nacho. Whatever you je, have. Mungu hazungumuzi. Does God not speak to you? Tusome. Read for Baraka us. Wa Johana wa kwanza 3:18. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi. Bali kwa tendo na kweli. Bas. My little children, let us not love in word, neither in tongue, but in deed and in truth. Watoto wadogo. Young children. Watoto wadogo ni sisi. We are the little children. Anasema msipende kwa ulimi. He says that don't love with the tongue. Eh? Yes. Msipende kwa neno. Don't love in wala word, kwa ulimi. Neither in tongue. Bali kwa tendo. But indeed. Na si kwa tendo tu. And not only indeed. Kwa tendo. Indeed. Lifanywalo katika kweli. That is done in truth. Hallelujah. Hallelujah. Anania akatenda. Ananias did it. Kutimiza ahadi yake. To do the will. Ya kuuza shamba. Of selling his farm. Akaleta mbele za Petro. And brought it before Peter. Maana ameweka ahadi yake. Because he had put his promise. Nitauza shamba langu. That I'll sell my farm. Tujenge kanisa. To construct the church. Petro akasema ni sawa. And Peter said it's okay. Akaleta fungu. And he brought a portion. La mauzo ya shamba lake. Of whatever he had sold. Lakini wamepatana na mkewe. But they had agreed with the wife. Ah, zote hizi upeleke kwa. Ah, tulisikia kweli. All this we take it. Bamba tutoe lakini. We really had that we should give, but all this. Na hapa kuna watoto wanataka kwenda shule. And yet we have children that they need to go to school. Wakapatana na mkewe tu. Now they agreed with the wife to put some aside. Peleke laki moja hizi 50. Let's take this little 100,000, 50,000. Wakaleta miguuni mwa mtume Petro. And brought it before the feet of Peter. Nitendo kweli? It's true, it's a deed. Wametoa kweli? They have really given. Nitendo kweli wametimiza? It's really a deed that they have done. Hata watu wakapiga makofi. And people ululated and clapped. But it's not in truth. It's not the way they were commanded. There is some that they have hid. They were not blessed. Petro akauliza. Peter asked them, ndio kweli. Is it this the truth? And they said yes. That's the truth. This is the truth. This is the worthiness? Yes, it is. It's really a deed. It's tithe indeed. It's the drilling of the well you've given. You have done God's work, yes. But the deed. In the truth. God to have enabled you. We cannot be able to do it on our own. Hallelujah. Hallelujah. Umevuta kweli kiti. You have really come. Hata umekaa mashauri. You have come for counseling. Hata watu wanasema ndugu yule yako si mashauri. And they say now this brother is always here for counseling. Lakini, but hapa mashaurini hapa. At the repentance. Haya unayozungumuza. Whatever you speak. Hata mhubiri anaomba. Even the preacher preaches. Ili upate. For you to get. Umetenda tendo la mashauri kweli. You have done the counseling. Lakini je katika kweli? But is it the truth? Haya ambayo umeyazungumza ndio kweli? Whatever you speak, is it true? Amen. Amen. Ndio kweli kabisa ambayo umesikia hapo dhamiri yako ikushuhudia hapo. Is this the truth according to your will? Au na mahali pepo amekwambia Or there is a place that the devil has told you no. Utaona hakufanyiki kitu. You'll see nothing happening to you. Hata watu washangae na ndugu huyu. And people are amazed, what's wrong with this brother? Tena abaki na shida zake. And yet he's still having problems. Hata mhubiri amepongeza kabisa ndugu yaonekana leo utapona. Even the preacher has guided kabisa you. Kabisa wewe hii uliyosema ndio kweli kabisa. Truly whatever you said it's really true. Hallelujah. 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 Dada hakika. Truly my sister. Kusema ulikosema hapa. Whatever you've said here. Hii ndio kabisa kweli. This is true. Lakini kumbe umejihadhari mahali fulani. But there is a place that you are really una not saying. Una matendo kweli ya kuunga madhambi. You really want to repent sin. Ya kutubulana. And confessing curses. Si katika kweli. But not in true. Hallelujah. Hallelujah.